inaitwa Shulala, ngoma yake Harmonize pamoja na Corey Bella. By the way, Harmonize anafanya vizuri sana katika industry ya burudani ya Afrika ya Mashariki. Yeye ni moja wapo ya watu ambao wanaleta pesa sana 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 katika Wasafi Records haswa, akifuatiwa na Bingo mwenyewe, Chibu Dangote mwenyewe, mzee wa kazi mwenyewe, hela tu katika burudani. Na by the way, entertainment squeeze inalipa sana sana sana. If you are young man ambao uko na talent kabisa, na uko na talent ya kutaka kuwapa watu burudani, if you package yourself very well, kama unazaji package vizuri, you can make good money. Squeeze watu wakitaka kuwa, they want to be entertained. Wakishirikia birthday, they want to be entertained. Wakienda meetings, zile seminars, conference, they want to be entertained. Kwa hivyo, ni wewe tu kujiposition vizuri katika entertainment industry. Waelewe ni wapi unaweza ingia. Kama wewe ni msanii, unataka kumake cheddar, kumake fedha, kumake pesa, ni rahisi sana. Ukielewa, lazima uisomee bwana. Unajua watu wanafikiri talent is not all. Lazima usome, lazima uelewe, study the industry, utafute the experts, utafute watu ambao wanaelewa industry iko namna gani, alafu you will see yourself making some money. Kuna watu wanaunda films. For many years you've been making film, you've been acting, and you're not going anywhere. Unaishia tu pale mtaani kwenu. Why? Because umekataa, umekuwa kiburi, umeona kwamba wewe unaweza make peke yako. You have taken loan mpaka zile za county, but you're not going anywhere. You need to seek consultants, you need to seek information, you need people. Acha kujifikiria.